Ndugu zangu, tukio ambalo sio wakati wake wa kulieleza, lakini tunajifunza ujasiri katika tukio hilo. Ujasiri kwanza kabla ya Umar wa Mtume Muhammad mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye nyumba yake ilizingiwa na makafiri wakiwa na silaha waliopania kumuua, lakini mtume kwa ujasiri alionao aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhana, alitoka akisoma Qur'ani aya za mwanzo katika surati Yasin, Qur'ani ambayo tunayo sisi leo. Sisi tunayo Qur'ani, hatuzitumii aya hizo. Mtume alisoma akatoka makafiri kwa bila. Hilo si sehemu yake. Lakini kwa upande wa Umar pia tunajifunza ujasiri alionao. Umar wakati anaondoka pale Maka, alisimama uwanjani akanadi kwa sauti yake ya juu, akiwaambia watu wadogo na wakubwa kwamba yoyote anayetaka amwache mke wake mjane na watoto wake mayatima anifuate, mimi naondoka, sijifichi, naondoka wazi wazi. Anayetaka aache familia yake inapata tabu afuatane na mimi. Hata ni wewe mtu anasema hivi utamfuata? Hujui anaenda kumfanya nini huyu mtu, kajiandaaje mpaka aseme hayo maneno. Umar bin Khattab radhiallahu anhu, baadhi ya wasiokuwa Muislamu walivyomchukulia huku nje, alivyokuwa na jazba na hasira kwa anayemchezea Uislamu, wengine walitamka kwamba yawezekana hata mkewe huko ndani ana shida kubwa, ana taabu kubwa mkewe na watoto wake, ona huyu mtu mkali sana. Lakini kumbe Umar ule ukali wake ni pale dini inapochezewa. Kama hivi sisi leo dini inavyochezewa, tumenyamaza, hatusemi, tunaogopa. Mpaka mtume anachorwa kikatuni, tunaogopa, hatusemi. Na hata mmoja wetu akijitokeza atasema hatuko upande wake, tutakuwa upande wa wale watakaomshambulia. Lakini Umar alikuwa yuko tayari kwa lolote, kwa chochote, kwa anayemchezea Uislamu. Wakamdhania vibaya kwamba hata mkewe anataka. Hata mtu mmoja mkubwa wa kidunia alimtembelea siku moja Umar bin Khattab nyumbani kwake. Umar alimkaribisha yule mtu. Wakati amekaa, watoto wa familia ya Umar bin Khattab walikuja wengine wakimdandia Umar, wakichezea ndevu zake. Yule mtu alishangaa sana, akasema, inakuwaje wewe khalifa, ule ukali wako wa nje tunauona na tunaujua, unachezea wachezea ndevu na watoto? Umar akamwambia, dini haiendi hivyo. Mtume ametufundisha mtu ambaye hawahurumii wadogo akawaheshimu wakubwa, huyo si katika sisi. Kwa hivyo hawa hawajijui, ni watoto wadogo hawa, lazima wahurumiwe. Haya ndio maadili aliyokuwa nayo Mtume Muhammad. Kwa hivyo, kumbe ukiwa na msimamo wa ukali na nini pale nyumbani, mtu natakiwa kuonyeshe maadili ya malezi mema. Na si hilo tu, Umar bin Khattab radhiallahu anhu, yeye katika ujasiri alionao, binti yake kabla ya kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hafsa alipofelewa na mumewe, sira inaeleza kwamba Umar alikwenda kwa Abubakar radhiallahu anhu, akamweka wazi kuhusu binti yake kwamba binti yangu ni mjane, amefiwa na mumewe kama mnavyofahamu, waonaje umuoe binti yangu? Abubakar hakumjibu Umar. Umar akakasirika sana, kwa nini anaongea alafu ajibiwi? Akaondoka akaenda kwa Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Wakati Uthmani alikuwa amefelewa na Ruqayya binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamweleza kama alivyomwambia Abubakar. Uthmani akamwambia, ma uridu an atazawaja alyawm, sihitaji kuona kwa muda huu, sihitaji kuoa. Akaondoka Umar,
akaenda kushtakia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na jambo hilo. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Hafsa ataolewa na mtu ambaye ni khairu min Uthman, ni bora kuliko huyo Uthman aliyekwambia hana ratiba ya kuoa. Lakini Uthmani atamuoa mwanamke ambaye ni khairu min Hafsa, ni bora kuliko Hafsa. Sijui kama tuko pamoja. Baada ya muda kidogo, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam akamposa Hafsa binti wa Umar, fatazawajaha, akamuoa. Abu Bakar radhiallahu anhu hakutoa majibu kule kwa Umar kwa sababu siri ile ya kwamba Mtume atamuoa Hafsa alikuwa amedokezwa, anaijua. Kwa hivyo haikuwa vyema na busara kutoa siri ya mwalimu wake, siri ya kiongozi wake, siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alinyamaza, ndio maana hakutoa jibu. Huyu ni Umar anamnadi binti yake aolewe. Leo mzee akifanya kama hivi, si ataonekana chizi? Yaani mzee aje hapa msikitini amkamate Amir Kilabu kwamba twende ukamuoe binti yangu, huyu mwenyewe anayeambiwa hayo maneno atamwona huyu mzee kachanganyikiwa. Kumbe ndio Uislamu unaotaka, unataka hivyo. Wazee wangapi wamekaliwa na mabinti zao, mabinti wanaleta vijukuu vieleweke. Unaona tu kama jukuu babake hujui, kanazaliwa kingine babake hujui, unalea vijukuu vijui. Huu ndio mwenendo aliofanya Umar radhiallahu anhu. Huu msikitini tunaswali na watu wanatafuta wachumba wapate. Kuna wengine wamekuhamishwa na mahali kubwa. Maana kuna watu wengine akiposewa binti yake tu anaona utajiri huo. Anaanza kupiga mahesabu ya trekta na mashamba ya kamia kwa kumuozesha binti. Kumbe ile mahari sio yako mzee. Mahari ile sio yako, ni ya yule binti. Kwa hivyo Umar katika malezi yake alifanya hilo, ambalo jambo tunatakiwa pia tuige haya mambo. Kumbe mabinti watufikia umri wa kuolewa hawapati watu, usingoje mpaka watu waje, wewe pia unaweza kutoka mzee ukatafuta kijana mwenye maadili. Tazama Umar wale anaowafuata wote, waangalie Abu Bakar na Umar ni watu wema. Sisi leo tunasubiri matajiri waje. Umemwona kijana anajua kusoma Qur'ani, kijana anajua Uislamu, ana maadili mazuri, hana mke, mpe binti yako ili binti yako akakae kwenye mikono iliyokuwa salama. Tuko pamoja wazee?